kwamba wale wamekuja kwa nyumba yetu, na ni vizuri nyumba yetu ikawa ni pana, na ni vizuri tunapongeza baba Raila Amolo Odinga, lakini ana watoto wake watatu ambao hawana adabu, na wale ni Gladys Wanga na mtu anaitwa Junet Mohamed. Hatukufurahia wakikejeli naibu wa rais kule kwao. Naibu rais amejiunga nao, but they were very sarcastic of him, wakimwambia hata wao wana milima. Mlima ambao deputy president amekuwa akizungumzia ni mlima Kenya, na ninajiunga naye kusema lazima tuungane kwanza, halafu ndio twende kule nje tuungane na wenzake. So I want to take this opportunity to call upon Baba Raila Amolo Odinga to take charge, to tell Junet Mohamed, to tell Gladys Wanga, they must respect the deputy president. Sisi tumewasongea wakaingia kwa serikali, lazima waheshimu bibi wa kwanza katika ndoa hii. Wakija katika serikali yetu, lazima watoto wa bibi wa pili waheshimu bibi wa kwanza. Na hayo ni lazima, hatuombi, tunadai.